Hekima ni kama mti wa mbuyu. Mtu mmoja hawezi kukumbatia peke yake. Wanasema watoto wetu ni taifa la kesho. Hakika ni kweli. Lakini kabla ya kufikia hiyo kesho, wanaishi katika jana. Utambulisho wao, historia na tamaduni wanazozibeba katika ngozi zao. Kila wanapokwenda, wakiwa kama walinzi wa mizizi yao. Ili mti usife, unahitaji kumwagiliwa maji. Hadithi na historia hazitakiwi kusahaulika. Historia imeanzia hapa. Maisha walioishi wazee wetu wa kale, mambo walioyafanya na jinsi walivyokuwa ni msingi wa ufahamu wetu. Kama ilivyo kwa wanadamu wenyewe, mizizi ya kusimulia hadithi imesimikwa katika bara la Afrika. Hadithi ya Afrika ni mwanzo, fahari ya mwanadamu, mwanzo wa zama kama zama za kale. Huyu ni mwana Africology. Jambe. Hello, Africologist. I am your computer and voice assistant. How can I help you today? Tell me more about the origin. Anasafiri maeneo mbalimbali ili kufahamu jana, leo na kesho ya Afrika. Landing sequence initiated. I am your host, Val Lopes. Hapa kuna kila kitu kinachohusu sayansi na bara la Afrika.